Bobe mo changa badi badi na kwanga ya ba e mo a al mo pike yo na badi badi ne polo na. Kumwa kama na o to to me. To mo chuita. E wa e wa ita chita wo cha ita. Kata mo e ba mo ni te ile tu ni mo to wete. Dale wo lo pe mo. Kuta ma wa te ta kuyo kuta mo ni kwanga bisa pa. Wewe kabisa huko na timki. Kama kipi unaonekana vizuri? Ah, ndio unaonekana. Kama jinsi nilivyokuambia, yani jinsi nilivyokuja hapo sio kumaanisha kwamba nilikuwa najua kama unaniona. Na kitu kingine ni kwamba mimi na mke wangu tulikuwa tushapanga kwamba leo ndio. Wewe uko na bibi? Toroke. Una mke? Ulikuwa panga mtoroke? Eh, sawa. Ulikuwa uko na bibi hapo. Bangu bangu lele, kili bangu la ses. Bangu bangu lele, bangu la ses. Unataka nini, bangu la ses. Ninataka wewe, kili bangu la ses. Napenda sana. Bangu bangu lele, kili bangu la ses. Bangu bangu lele, kili bangu la ses. Taarifa njema nzuri tena mpya. Eh, taarifa ya habari? Kama taarifa ya habari utajua wewe. Sasa iko hivi. Ya mimi najua kama wewe ni mlemavu. Nani kilema? Unaniita mimi kilema? Ah? Unaniita mimi kilema? Mimi niko mdogo yako. Nikisema kwamba nikufukuze hapa nitakuwa kama vile nakuonea sana. Kama nitakuwa nakuonea, sitaki bwana nionekane mimi nakuonea. Na kama nimeamua kuja na huyo hapa nimekuja tu kutambulisha huyo ujue ila ratiba iliyopo hapa ni swala la mimi kuondoka hapa ni kuachie huyo mimi. Kwa hiyo wewe kuanzia leo utakuwa kaa hapa mwenyewe. Nini hapo utajijua mwenyewe. Wewe umesema mimi ni nani? Kilema. Mzee kilema atajisongea yeye peke. Eh? Atajisongea yeye peke. Na kitu kingine unajua kabisa kwamba my beautiful girl, mwanamke mzuri wangu, yani ni mwanamke ambaye kwangu mimi ni kila kitu. Hawezi kuwa na lealea vilema katika maisha yake. Unaona bwana? Maana tutakuwa mzigo kwake ndipo akiishi hapo. Na kitu kingine nikukumbushe kwa sisi wa Afrika. Sisi wa Afrika bwana tuna tabia moja. Mtu akichukua jiko mara nyingi sana anatafuta sehemu ya kujigamika yeye na mke wake. Kwa hiyo bwana sisi tumeamini nimekuwa na bwana nimeamua nikuache hapa wewe mwenyewe. Utakuwa unapambana na hali yako. Sio mimi nilikufanya wewe kilema, laumu Mungu wako aliyekufanya wewe kilema. Wewe kwanza unanichukulia aje? Eh? Unanichukulia aje? Kwa baby wewe chukua nini? Chukua maji. Kwa mshauri. Wewe kaka wewe. Wewe, hauna wazazi. Eh? Hauna wazazi. Unanifunga mimi. Unanifunga mimi. Nitakuluma meno. Nitabafata kote kwa mtaenda sasa. Nitabafata kote kwa mtaenda. Wewe ndio unaloga kaka yangu anje jua mapenzi. Ha? Wewe ndio unamroga kaka yangu?
wewe unamroga. Eh? Wewe. Sini kwa kuuliza wewe. Sini kwa kuuliza wewe. Sini kwa kuuliza wewe. Samahani. Wewe kaka. Leo unanidharaulisha mbele ya mke wako. Afu unasema mimi ni kilema. Mimi sikupenda ni kwa kilema. Mungu ndio alipenda ni kwa kilema. Sasa leo unanidharaulisha. Lakini kuna siku utaniona mimi ni wa samani kwako. Si unabebwa na mapenzi? Si unabebwa na mapenzi? Si unabebwa na mapenzi? Ah, sawa. Sikiza nikwambie. Hayo maneno yameandikwa hadi kwenye kanga. Sasa hivi yameandikwa hadi kwenye t-shirt. Kwa hiyo ni maneno ya kanga na t-shirt. Kausha. Sawa, Mungu atakulipa. Mungu atakulipa. Ndio hivyo atanilipa. Mungu atakulipa. Ndio anaenda kunilipa sasa. Na nawalaani sasa mimi. Hauwezi kunilaani. Na nitawafuata. Na hivyo unachukia kwa nani? Huto mimi sikufanya wewe kile. Nitawafuata. Sura ngumu kama vile unataka kupambana na Josina. Na wewe sio ngumu kama dagaa wa Kigoma. Haina noma. Nakufuata sasa. Wewe poa, kushibiana. Kaka. Mziki paki na kera. Ina kera unajua? Una pia mziki mdogo mdogo. Ah, inakukera. Acha kuniletea rangi ambazo sio. Wewe kama ulikuwa una hero umeleta pili wewe. Umenioa ili wewe. Wewe kama ulikuwa hauna hero, sio kwa ujio kuniletea. Ah. Hayo shida. Sio na nani sawa. Nikae na kuangalia tu labda wewe kwa sababu wewe ndio mke ndio kila kitu nitayuza. Alu mwana imu ibalakani. Paisha kwa nikana nyoka mwaya ya bichwa tatu. Mwanangu fikiria ni hivyo mbeba miezi 9 tumboni jamani. Afu kwa kuja kutoka kweli mlemavu. Ah. Hali inaniumiza sana. Hebu niambie uko nini ni shida nyoko nyoko wenu? Mm. Kiongozi mwenye sielewi kusema hivyo mami. Mimi sikutaka, sikutaka hivi iwe. Mm. Kenu eti tu mimi unanidanganya. Then mimi nahisi kama umemkosesha na mdogo wako maana wewe unamwambia ni wewe ukuta hivi.
hakuna chochote mke wangu, hakuna chochote. No, hali tu nimechoka Tito, nimechoka. Wewe unalana bwana, mimi maisha kama mimi nishachoka Tito, yani naangaika. Yani hata nafikia bwana tu ningemkumbuka babangu, yani bwana tu nimesikiza maoni ya babangu. Sasa angalia leo Tito mimi naishi na siku nne sijala, Mungu wangu. Hivi Tito. Kwa nini mke wangu nishakula? Hapana, mimi nimechoka Tito. Ona leo aliyonitokea Tito. Maisha gani ya hivyo Tito? Wale kabisheni kwa mimi, kwa nini nisielewe? Jamani kama nitakuwa nimekukwaza Tito. I'm sorry mama kwa zangu. Samahani sana. Kwa msiondoke. Usioni yote wewe sema, lakini usiondoke kwa mimi Tito, na mimi nitakufa baba yangu. Kitu gani bwana? Kweli. Mke wangu. Ah, wewe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Sijui ni laana, sijui labda ni Mungu ameona. Mungu kwani wewe utuoni? Yaani kweli hujafujaumbika kweli. Yaani alisema usicheke mama kabla hujavuka mto wa kukosea jamani. Ona jinsi ninavyoteseka Mungu wangu. Umekuwa kwangu. Kangu mwenyewe amenikimbia. Mdogo wangu angekuwepo hapa sikanisaidia huyu. Aise, mdogo wangu nakukumbuka sana. Nakukumbuka sana. Hapa angeninyanyua kanipeleka nyumbani, nikakaa sawa. Kila angalia jinsi ninavyoteseka. Hata sijui uko wapi mdogo wangu aise. Huu mwaka wa kwangu kwe kwe. Nani? Nasema kwa ide ba mashko angoshi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulidoe. Toka! Saa ya nyuko nakimbia hapa, unakimbia. Unakutia beba manguo mnyumba huko, nakamata manguo na kukataza. Naona kabisa wewe na bwana wako mnapanga mpango, asema unakutia beba manguo kulipata. Na ukatoroka na mwanaume. Leo asa urudi hapa. Ubu watenga ba, akili za kuzi ziko mkicha. Kabisa. Kamata mzigo, ingia mnyumba. Donge nione siku ingine huyo wapo afikishe tu hivyo vinono vyake. Nukata wewe vinono nubibe amala. Afikishe tu hapa, afikishe ile makongoro yake hapa. Nitamuonesha siku ingine nimuone. Nitamuonesha kama mimi na kalamu. Shasifi.